Tumefanikiwa pakubwa sana toka tulipoanza msimu wa kwanza mpaka leo msimu wa 8. Kwa kweli ukiangalia record za mmoja wetu zimekuwa record ambazo zinakupa moyo na zinakufanya uweze kufanya makubwa zaidi, zinakuhamasisha kama msimamizi au kiongozi, basi uweze kuwekeza zaidi ili vijana hawa waweze kufika mbali zaidi. Tumeanza nao vijana hawa wakiwa bado huko chini sana, lakini kadri tunapoandaa mapambano wanapata ushindi na wanakaa katika rekodi nzuri. Kwa hiyo kwa upande wa mafanikio, bila shaka tunashukuru kwamba tuko vizuri. Vijana hawa wakiangalia hivi sasa wanaomondia ambao wana nyota 2.5, 3 mpaka 3.5. Mafia Boxing Promotion tunamwambia sasa hivi ambaye ana nyota 3.5, kijana wetu Salmin Kasim, ambaye pia nichukua nafasi hii kuwaambia Watanzania kwamba sasa hivi kijana huyu siku yoyote baada ya siku 2 nafikiri atakuwa safarini kuelekea katika kisiwa cha Guyana ambacho kiko ndani ya Marekani. Kwa hiyo atakwenda kupigana. Tayari ni mafanikio ambayo tumeyapata haya. Kama sikuwekeza kwa kiasi hiki, sidhani kama sasa hivi tungekuwa katika hali kama hii. Kwa hiyo kijana wetu Salmin Kasim anakwenda nchini Marekani kupigana, anakwenda kuipeperusha bendera ya Tanzania. Kwa hiyo ukiangalia ranki za bondia zinakuridhisha, zinakufanya uweze kuwekeza zaidi, zinakupa hamasa ya kufanya makubwa zaidi. Mafanikio makubwa sana tumepata kwa kipindi chote hichi kadri tulivyokuwa tunaandaa haya matamasha. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, ndugu zangu wa Tanzania ambao wanatufuatilia hivi sasa, tunawahabarisha tena kwa tarehe 24 tujitokeze kwa wingi sana kuja kwa support hawa vijana. Lakini pia tutakuwa ni wachoyo wa shukrani kama hatutaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Na yeye pia amekuwa ni chachu ya mafanikio kwa hawa vijana wetu, lakini si mabondia wa Mafia peke yake, hata kwa wale mabondia ambao wako nje Mafia Boxing Promotion. Mheshimiwa Rais amekuwa na mchango mkubwa sana kwa upande wa michezo kwa ujumla wake. Ni nyote mashahidi, tumekuwa tukiona Mheshimiwa Rais alikuja na goli la mama. Lengo lilikuwa ni kuwapa hamasa wachezaji wa mpira ili waweze kufanya mazuri zaidi, na tumeona kwa muda mfupi sana hata ukiangalia level au viwango au matokeo ya timu zetu za mpira zimekuwa ni tofauti na hapo zamani. Lakini pia hakuwaacha hivi tu watu wa boxing, na akaja na knockout ya mama vile kwamba kwa kweli knockout ya mama na yeye akaweza kutia chochote kilichokuwa chake. Tumeona mabondia wamekuwa kitoka hapa na pesa taslimu milioni 10, milioni 5, milioni 2. Kwa kweli ni mchango mkubwa ambao Mheshimiwa Rais ameuweka katika tasnia ya michezo. Kwa hiyo kwa nafasi hii vile tunataka kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa mchango wake mkubwa sana kuwezesha vijana, kuwatia nguvu, kuwapa hamasa ili vijana hawa waweze kufikia katika malengo yao. Ninafikiri kwa haya ambayo nimezungumza, kama baadaye kutakuwa na maswali nitajaribu kusikiliza na kuweza kujibu, lakini kwa sasa hivi nitastop kidogo ili ndugu yangu akaribishwe kuweza kutaja katika sehemu iliyobakia. Asante sana.